Wote tunafahamu kama mpira ni burudani. Mara chache sana inatokea kwa baadhi ya watu ambao wakifungwa wanaweza kusababisha hasara kubwa sana. Lakini pia mara chache sana inatokea kwa watu wakishinda kuonyesha furaha yao katika jamii. Baby Hudson na Tupatupa nimewaandalia kitu kimoja hivi. Hebu muangalieni huyu jamaa. Siku ya kwanza baada ya Mtibwa na Azam mchezo huo kuisha kwa sare, kuna bao ambalo lilikataliwa ambalo lileta utata mkubwa sana. Haya ndio maneno aloniambia. Na marefa hawafai, Mungu awaue wote awape la kuapa. Huu mpira gani? Mtu offside, sio offside ile. Goli sahihi. Kama mtisipenanti bado tumekubali sisi. Mimi naishauri serikali, haya mashindano bora waweke timu moja, Azam na Simba finali basi. Hamna jengine. Hivi wanatuumiza si washabiki. Hebu angalia. Mimi mshabiki kwa kweli. Najitolea alafu nakuta kwa nisema huu mpira gani huu? Huu mpira gani? Kaja kukutana naye tena mara ya pili. Tena kanitafuta mwenyewe. Nataka umsikilize alivyoniambia. Nimeridhika sana leo. Leo mchezo umechezwa mzuri, Magereza ameonyesha kiwango, lakini ndio hivyo tena Mtibwa timu kali kuliko wao na inabidi lazima tushinde. Lakini mpira mzuri, marifari wamechezesha mechi nzuri, mafunzo sio timu mbaya. Sema Mtibwa ni timu kubwa, lazima ishinde. Mashabiki kiujumla kwa Tanzania, naomba wawe na uzalendo wa kupenda timu zao. Uipende timu kwa moyo. Ikiwa wewe jela jela, hiyo jela jela kweli. So jela jela unaipendelea huku ndani kwa ndani Simba damu. Ukiwa Mtibwa, Mtibwa kweli. So Mtibwa huku ndani Azam damu. Saizi yake afungiwe na sionekane mjini kabisa. Sikufungiwa. Ikiwezekana serikali muondoshe mjini kabisa, maana tuna hasira naye Mtibwa. Hii ndio burudani ya mpira. Unaweza ukafurahi, lakini pia mda mwingine unaweza ukachukizwa kwa kitu kidogo sana. Endelea kuiangalia Clouds TV. Mimi ni Jaco Mbuya na hii ni 360 ya Clouds TV.